Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Pastor Meshak kama mchungaji Meshak, na nataka kuzungumzia kuhusu hichi kitabu. Hii ni Biblia, neno Biblia takatifu, na Biblia ndio kitu ambacho nataka kuzungumzia, ama ndio kitabu ambacho nataka kukizungumzia kidogo siku ya leo. Biblia ni kitabu ambacho kimebeba ndani yake ujumbe, na ujumbe wenyewe ni Yesu. Biblia nzima from Genesis to Revelation, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo kimebeba ujumbe, na ujumbe wenyewe ni Yesu. Hebu tuanze kuangalia ni kwa nini nazungumza mambo haya. Ni kwa nini nazungumza mambo haya nitaeleza baadaye, lakini wacha tuangalie kwanza Biblia takatifu, kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana kitabu ni cha Yohana Yohana 5 mstari wake ni wa 39. Biblia inasema hivi: nanyi mnachunguza maandiko mkidhani ya kuwa ndani yake mna uzima wa milele. Maandiko hayo ndiyo yanayonishuhudia mimi, lakini nyinyi mnakataa kuja kwangu ili mpate uzima. Hii ni Yohana 5 mstari wa 39. Yesu alikuwa anaongea na Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa wakiyachunguza maandiko sana. Yesu akawaambia, je, mnayachunguza maandiko mkidhani ya kwamba hayo ndani yake mna uzima wa milele? Maandiko hayo ndiyo yanayonishuhudia mimi, ila mnakataa kuja kwangu ili muwe na uzima. Kwa hiyo Yesu, huu ni uthibitisho tosha ya kwamba Yesu anasema ya kwamba maandiko yanamshuhudia yeye. Sasa je, ni maandiko gani ambayo Yesu alikuwa anazungumzia hapo? Kwa sababu wakati huo anaongea maneno hayo, hakukuwa Agano Jipya lilikuwa bado halijaandikwa. Kitabu cha Mathayo, Yohana, Luka, Marko, Matendo ya Mitume, Warumi mpaka Revelation vilikuwa bado havijaandikwa vitabu, maana vimeandikwa baada ya Yesu kufa. Lakini hapa Yesu alikuwa neno haya. Hebu tuangalie ni maandiko yapi ambayo Yesu alikuwa anasema yanamshuhudia yeye. Yohana 1 mstari wake wa 45. Yohana 1 mstari wa 45 nasema, Filipo naye akamkuta Nathanieli na kumwambia, tumemwona yeye ambaye Musa aliandika habari zake katika sheria na ambaye pia manabii waliandika kumhusu, yaani Yesu wa Nazareti, mwana wa Yusufu. Yaani, sikia vizuri, kule tumesoma tukaona Yesu anasema ya kwamba nyinyi mnayachunguza maandiko mkidhani ya kwamba ndani yake mna uzima. La hasha, ila maandiko haya yananishuhudia mimi. Sasa tukaona, je, ni maandiko gani? Kwa sababu wakati huo Agano Jipya lilikuwa bado halijaandikwa. Sasa katika Yohana 1 mstari wake wa 45, Biblia inasema, Filipo naye akamkuta Nathanieli na kumwambia, tumemwona yeye ambaye Musa aliandika habari zake katika sheria na ambaye pia manabii waliandika kumhusu, yaani Yesu wa Nazareti. Unaona sasa kumbe maandiko ambayo Yesu alikuwa anazungumzia ni kuhusu Agano la Kale. Musa, yaani sheria na manabii.
ya kwamba sheria na manabii vilizungumza kumhusu Yesu Kristo. Sheria na manabii vilizungumza kuhusu Yesu Kristo. Haitoshi. Hebu tuangalie kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka kitabu cha Luka 24, tuanze na mstari wake wa 25. Hawa ni baada ya Yesu kufufuka, yaani baada ya Yesu kusulubiwa na kuzikwa. Sasa siku ya tatu baadaye, ama siku ya tatu Yesu akafufuka. Sasa hapa ni wakati Yesu amefufuka sasa, na kuna wanafunzi wawili ambao walikuwa wanatoka Yerusalemu wakielekea kijiji cha Emau, na walikuwa wanajiuliza maswali sana na huzuni nyingi. Jamani, tulikuwa tunamtegemea, hivi wamemuua, tulikuwa tunadhani ndo atatupa uzima milele, tulikuwa tunadhani ndo Mwokozi, alafu tena wamemuua. Sasa Yesu akajumuika nao, yaani Yesu naye akatokea akawa anaenda pamoja na wao, lakini hawakumtambua Yesu, hawakumjua Bwana Yesu. Sasa Yesu akaanza kwa Biblia inasema 25, Yesu akawaambia, ninyi ni wajinga kiasi gani? Nyinyi ni wazito wa moyoni mwenu kuamini mambo yote yaliyonenwa na manabii. Je, haikumpasa Kristo kuteswa kwa njia hiyo na kisha aingie katika utukufu wake? Naye akianzia na sheria ya Musa na manabii wote akawafunulia jinsi maandiko yalivyosema kumhusu yeye. Naona sasa kama jamaa bana walikuwa wanatembea wanaenda, Yesu akajumuika na wao. Akauliza, nini, mbona mnahuzunika? Akamwambia, jamani, kwani wewe ndo mgeni tu katika huu mtaa? Kulikuwako na mtu mmoja alikuwa anaitwa Yesu, alikuwa mtu mzuri, alikuwa hivi na hivi, lakini jamani wamemsulubisha. Ndio Yesu akaanza kuambia, hivi nyinyi ni wagumu wa mioyo kutokuelewa? Ndio akaanza kuwafunulia kuhusu maandiko, kuhusu kuanzia kwa sheria mpaka manabii wote, yote yaliyoandikwa kumhusu yeye. Inamaanisha sheria na manabii iliandikwa kumhusu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ujumbe ambao nilikuwa nataka kuwapea tu ni kwamba kumbuka kwamba kichwa chetu cha ujumbe ni kwamba Biblia yote ni kitabu ambacho kina ujumbe wa mtu mmoja, Yesu Kristo. Kina ujumbe kuhusu mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo maana yake sasa, kulingana kwa mujibu wa vitabu ambavyo tumesoma hapa kwa Biblia, tukimtoa Yesu kwa Biblia hii, hamna Biblia tena. Kwa Agano la Kale lote tukimtoa Yesu, hakuna Agano la Kale. Kwa Agano Jipya tukimtoa Yesu, hakuna Agano Jipya. Maana Biblia yote ni kitabu kinachomzungumzia mtu mgapi? Mmoja, Yesu. Kwa hiyo ikiwa mtu yoyote atasimama popote pale, asome Biblia, afundishe ama ahubiri, iwe ni wapi, akose kumtaja Kristo ama akose kuwafundisha watu kuhusu Kristo, basi sio Biblia amesoma. Na kama ni Biblia amesoma, basi hajafanya chochote. Maana Biblia ni kitabu kimoja ambacho kinazungumza ujumbe kuhusu mtu mmoja, Yesu. Yaani ujumbe wa Biblia nzima Yesu Kristo. Sasa ndio maana Yesu akawa anawaambia, nyinyi mnachunguza maandiko mnadhani ndani yake mna uzima. Hapana. Hayo maandiko yananishuhudia mimi tu. Yananishuhudia mimi, lakini mnakataa kuja kwangu ili mpate uzima. Mnakataa kuja kwangu ili mpate uzima. Kwa hiyo hii ni part 1 tu ya mafundisho kuhusu Biblia na Yesu. Kwa hiyo zidi kunifollow, subscribe
itakuwa vyema zaidi ile part 2 itakapotoka, ama nitakaporusha ujumbe wa part 2 uwe sehemu ya kupata ujumbe huo. Utakufunua akili zaidi na utaepuka injili za utapeli. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Amen.